mapema ndio best. Mapema ndio best. Tunaomba kutoza mjua nani ndio nani. Naweza kufahamisha basi wana watazama. Nani anapiga wapi? Nani yuko nafasi gani katika shughuli hiyo kwa tafadhali? Opportunity of course to appreciate the sponsors of this event and also all the KU team. We welcome everyone to help us support and appreciate this at the meeting. Can also see NOS, also this one. Very ready, team NOS. Very ready to go there. Also see KT. Sure. You never know, you could be in front again. The person that is behind you. Yeah. Could be targeting you. Could but be believe me, it will be the first five athletes in front. Look at that separate right now. Angalia tu kuna wapo kwa kwenda katika wale washiriki wale wa kibiani. Angalia la pili anakuja kufunga ile nafasi sasa kama mtazamaji tu. Ah, ni kama mchezo. Wataki mchezo. The shuttle is now looking. Asa tusalie kule kivumbi sasa. Ah, kivumbi kile ndio za mtafutano kingine leta hapa. Aha, ndio kama kwa tusubiri tu. Tuone mambo yanavyokwenda na mwanadamu. Naona hapa ya wangu ni mwepa hapa 2008. Ameketi pale mkono wa kulia. Hapa ulizi. Evident that you're here in 2002. Why we're coming to the finish line? We can see the can let's cheer them up. That creepy man. Let's cheer them up. Angalia sasa kivumbi na magene hapa. Anapenda kuchukua namba tano, anakwenda kutua kazi. Kuna kazi hapa. Hawana furaha furaha. Ushindi umeingia hapa. You did a very nice one. Huh? Hakuna, photo finishing kwa pale